Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, karibu kwenye moja station bora zaidi, station nzuri kwa kutazama michezo, station nzuri kwa kupata details ambazo zinahusu masuala ya kiburudani, lakini na story kadha wa kadha. Kuna wengi wanasema kwamba watani siku zote ni watani tu, hata kitokee kitu gani lazima utani utaweka pati yake. Moja kati ya posti ambazo sasa hivi inazagaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni posti ambayo inamonyesha mchezaji afahamikaye kama Mkude na mchezaji afahamikaye kama Azizi Ki. Kama tunakumbuka mchezo wa dabi ambao ulimalizika kwa klabu ya Simba na Yanga kutoka suluhu ya moja moja, goli special kabisa alilofunga mchezaji Okra kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Yanga lilifungwa na Azizi Ki kwa mkwaju wa faulo ambao moja kwa moja uliingia kimiani. Tuachane na hayo. Muhimu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana ya kukwambia neno hili ni juu tu ya klabu ya Simba kuposti moja kati ya posti yao katika ukurasa wa Instagram, ambapo ukiwaeka master hao wawili, ambapo mmoja wao ni Mkude na wapili ni Azizi Ki, na chini wakaandika moja ya maneno ambayo yalileta ishara tata sana. Najua wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanatamani kujua ni kitu gani hicho. Tunafahamu klabu ya Yanga wamechoka kucheza mchezo wao wa kwanza katika zile mechi mbili muhimu za kufuzu hatua ya makundi, ambao mchezo huo umemalizika kwa 0-0, huko walikuwa wakicheza na klabu ya Club African. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao unatamani kujua ni kwa nini Yanga hawajafanikiwa kupita katika hizi hatua. Hata mimi pia hili swali ni miongoni mwa maswali ambayo nayasikia zaidi ya mara moja watu wakiuliza, lakini pia vile vile hata mimi kuulizwa. Yote kwa yote, subscribe kwenye YouTube channel yetu, ni rahisi zaidi kukuletea update na kufahamu hiki ambacho sisi tunakuwa tunakizungumza. Si leo tu, kila siku ambapo tunakuwa tunatoa details. Ukweli ni kwamba klabu ya Simba kwa sasa ni miongoni mwa klabu ambazo zina uzoefu wa kimichezo ya kimataifa. Hiyo ndo kauli ambayo inatumika sana na wadau wa kisoka, wachambuzi na watu tofauti tofauti ambao wanafuatilia mpira. Lakini klabu ya Yanga imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu ni klabu ambayo hatua ya makundi mara ya mwisho kuingia ni muda sana. Hii inatengeneza picha kuonyesha kwamba inawezekana ikawa klabu hii haina uzoefu, lakini pia vile vile michezo hii ya kimataifa kwao haijakaa kwa uzuri sana kufanya vizuri. Na ndio maana hii posti klabu ya Simba wameonyesha, lakini ilivyokaa kwa tafsida au kwa tafsiri tunasema ni kama utani unaendelea. Lakini story ya leo hapa tunakuja kukuletea ni juu ya klabu ya Simba ambao wapo katika mazoezi yao na kujiandaa dhidi ya mchezo ambao watakwenda kucheza na timu ya Singida. Wengi wanatamani kujua yale ambayo yanakwenda kujiri katika mchezo huo, lakini tufahamu mpaka sasa hivi klabu ya Yanga anaongoza ligi kuu kwa pointi 3, ambapo anafuatia na klabu ya Simba ambayo Simba anaongoza kwa magoli. Mengi ambayo yanakuwa yanaongeleka ni juu ya michuano hii hapa ya ligi kuu, lakini pia vile vile na ushindani huu ambao sasa hivi wa Simba na Yanga katika michezo hii baadhi ambayo inakwenda. Kuna wengi ambao wanazungumza kwamba maandalizi ya klabu ya Simba kuelekea katika mchezo wao dhidi ya timu ya Singida unawezekana ukawa ni mchezo ambao ni mgumu, kama tulivyokuwa tumeutazama mchezo wa Azam. Lakini tumeona kocha Matola, msaidizi wa klabu ya Simba, akizungumzia maendeleo yao, lakini pia vile vile na msukumo ambao waliokuwa nao kuelekea katika mchezo unaofuata. Wengi walikuwa pia wakizungumza hizi habari mbili. Je, Yanga mfano akaweza kushinda katika hatua ya makundi, kipi ambacho kitakwenda kujiri? Lakini pia vile vile Yanga nao katika upande wao wakiweza kupoteza katika michuano hii hapa au katika hii michuano ya CAF Confederation Cup, ushindani wa Simba na Yanga katika ligi kuu utakuwa vipi? Kwa sababu Yanga wakikosa huko, maana yake watakuwa wanategemea ni kupata ligi kuu, ambapo ligi kuu hii imekuwa ngumu. Kila timu imejipanga kufanya vizuri, imejipanga kuwa na timu bora, imejipanga kuonyesha makali ambayo kila mmoja anatamani kutazama
ndani ya dakika 90, ndani ya dakika 120 kama zikipatikana. Tuendelee moja kwa moja kwa kukuletea hizi update na kukwambia tu kama ukiwa ni miongoni mwa wadau ambao wanafuatilia kinaga ubaga na unatamani kujua je kwa klabu ya Simba ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini kwa hizi posti ambazo zinaendelea kwa klabu ya Simba kwa postia wenzao Yanga, wewe unatoa comment gani? Hivi ni kweli utani unafikia huku kwamba mwenzako akiwa matokeo yake mabaya basi ndio sehemu? Na kumbuka moja ya interview ambayo leo kufanyaga niliwahi kuambiwa na shabiki wa klabu ya Simba kwamba ukimuona mshabiki wa klabu ya Simba anayombea mazuri mshabiki wa klabu ya au anayombea mazuri klabu ya Yanga, ujio shabiki ni mnafiki. Na pia vile vile ukimuona shabiki wa Yanga anaisemea mazuri klabu ya Simba, ujue huyo ni mnafiki. Shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba na Yanga ni ngumu sana kuombea mazuri klabu wenzao. Yani manake Simba kuombea Yanga ni kitu ambacho hakipo. Hii posti ambayo unaona hapa ni moja ya posti ambayo imezaga sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba wachezaji wa Simba wakiwa katika hali fulani ya kufurahi. Lakini hii posti imetafsiriwa vingine kabisa. Hii posti wachezaji wa Simba walikuwa mazoezini lakini baada tu ya matokeo ya klabu ya Yanga kutoa suluhu dhidi ya timu ya Club African, watu wakaiposti hii picha. It means kwamba wakionyesha kwamba Yanga ni timu ndogo sana. Ni timu ambayo michuano hii bana hawawezi kufanya kitu chochote. Lakini klabu ambayo katika michuano ya CAF Confederation Cup kuwaona wakiendelea hatua ya makundi ni kitu ambacho hakiwezekani. Kila mmoja anaweza kuwa na comment yake, kila mmoja anaweza kuwa na mawazo yake, kila mmoja anaweza kuwa na kile ambacho anakifikiri kuelekea katika hili jambo, lakini pia vile vile kuelekea michuano mingine inayoendelea. Kupitia hapa mimi nakukumbusha tu kama haujisubscribe, msubscribe kwenye YouTube channel yetu, tuwe pamoja tu discuss, tuzungumzie masuala mengi ya kisoka kama hivi ambavyo tutakuwa tunakuchambulia. Najua unatamani kuzungumza na sisi kila habari ambayo inakuwa inakuja na una lengo kubwa sana na kutuambia wapi tuweke sawa, wapi tufanye hivi na wapi tuongeze. Yote kwa yote ni ndani ya dakika 90 za kimchezo zinaamua kukuletea update na kukuletea kila habari ambayo wewe unahitaji kupata kinaga ubaga. Unahisi ni wapi Yanga wanateleza? Unahisi Simba ambaye amepata nafasi ya kuendelea mbele ni wapi ambapo atafikia? Yote kwa yote ni ndani ya dakika 90 hapa sehemu ya kurunza za kimichezo. Tunatumia dakika zako nane kwa kukupa details na habari nyingine ambazo zinakuwa nzuri zaidi. Usiache kuwa na sisi, subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa pamoja na sisi kwa kupata details za habari na matukio mengi ambayo yanahusu kuhusu tu masuala ya kisoka. Utakuwa umetisha sana sana sana. Hii ni Genex Online TV, muda wangu huu kukupa details na habari kadha wa kadha ambazo zinahusu masuala ya kisoka. Natumai utakuwa mwenye kuenjoy na utakuwa mwenye kuenjoy zaidi kwa kufahamu kile ambacho kinaendelea. Ciao.